kwa mara ya kwanza yule mtu wetu wa kitendawili jana alikubali ya kwamba akishindwa safari hii atakubali na aende nyumbani. For the first time, I want to congratulate my competitor for accepting and for committing for the first time that he will respect the outcome of the election and he will concede when he loses the election. I have done the same, and every candidate should do the same. I am now confident that we will have a peaceful election, and Kenyans will go to the polls, they will make their decision, and they will know that they will be safe even after the election. And that is the kind of country we want to build. That is the kind of democracy we want to have. Tulichagua Uhuru Kenyatta tarehe 8 mwezi wa 8 2017. He has never stepped in Tharaka Nithi until today. For 5 years, kazi ya Uhuru Kenyatta imekuwa State House Nairobi, anaenda Mombasa, anaenda Kisumu, anaenda Ngambo, anarudi State House Nairobi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? I speak with authority. I speak with conviction, and I speak with clarity. There is no way we can allow, sisi watu wa Tharaka Nithi, hatuwezi tukakubali Uhuru Kenyatta ambaye ametusaliti, akatutesa, akatudharau. Barabara zote zile alitutuma huku mimi nikiwa majority leader ku launch, zote zilikwama. Ajakanyanga hapa. Hatuwezi tukakubali Uhuru wakati anaenda nyumbani atuletee mradi wake wa kitendawili. We will not allow. We will not allow. Na wale watamuona leo wamwambie hivi: Mr. Uhuru Kenyatta, outgoing president, we will not give you a single vote from this place. Wewe fanya hivi. Wewe ni baba yetu. You are our leader. We respect you. Na sisi ni watu tumelelewa vizuri. We respect leaders. Hata hiyo madharau mingi umetufanyia, ukafanyia deputy president, ukafanyia wale wengine wote wafuasi wako, including Moses Kuria, including JB Muturi, hiyo madharau yote tumekusamea. We have forgiven you unconditionally. We will not even speak ill of you, but we will not forget. Vile vile, hatuwezi tukakubali utufanyie hii madharau yote, alafu mwisho ukuje dakika ya mwisho upige simu useme tuchague mtu ya kitendawili. Kanda aliyabura tobabagete. Mimi nimesikia kuna watu wanaandika kwa mtandao ati sijui Azimio ziko na kura hapa. Kuna kura ya Azimio hapa? Tharaka Nithi kuna kura ya Azimio? Kuna kura ya Azimio? Kuna kura hata moja ya Azimio? Ni Kenya Kwanza na UDA. And I want to declare here, because mmesikia uongo mingi. Tukichanganya kura yetu hapa Mlima Kenya East, Mlima Kenya West na Kenya yote, huyu mtu anaitwa Raila Odinga tutamuacha na kura milioni 4. I have no doubt. Na mimi nimesomea hesabu. Naweza kosea mambo mingi lakini sio hesabu. 4 million ndio itakuwa gap yetu na huyu mzee. And I want to thank him kwa sababu jana alikubali for the first time in the history of East Africa na in the history of Africa, Raila Odinga said he is going to concede defeat. So mimi nataka kumwambia mambo ya kufunga virago kutoka kwenda Bondo, hata hiyo transport cost hatutamwekelea. Tuko na hurubaro nyingine kubwa, kapelekea mama Aida, hata kusukuma tutamsukumia, tumpeleke mpaka Bondo na tumwambie, sababu tunamwombea Mungu maisha marefu. Mungu amweke maisha. Tunasemanga obea adui yako aishi miaka mingi, ndio atakapobarikiwa
ajione na nini? Furaha yangu ni kwamba kama vile kinara wetu amesema, Deputy President, ni kusikia wewe Wanjaka Ruku yale unasema kuhusu matatu, ule wa bodaboda yale umesema. Ndio kesho tukiingia katika ofisi isemekane kwamba yale mambo tunaona serikali ya William Ruto ikifanya, hatujui alitoa wapi. Inaonekana alikaa pahali, labda alienda kaketi kule kwake Sugoi akatuletea, sisi hatujui imetoka wapi. Lakini sasa yale ambao mmesema nyinyi wenyewe na mmeona imeandikwa, sasa si mko na ametuelezea vizuri, mwaka ukiisha moja tunarudi tena hapa. Si ndio mzuri hiyo? Mshaona hiyo katika historia ya Kenya tena? Wale ambao mmekuwa huko tangu miaka ya ile ya 63, mshaona mtu anataka kiti ya rais anakuja kujua wale ambao wanataka kwenda kuhudumia, kutumikia, shida yao ni gani? Kwa sababu wengi kila wakati wamefanya wao ndio wanajua. Wanakuja mtu hata hajajua kama uko na haja ya maji, hawa uko na haja na barabara, ama uko na haja na hospitali, anakuja na kuambia nitakufanyia hii, nitakuwekea hospitali, ujui priority ni gani. Yale ambayo tumeyasikia leo ni ya muhimu.